GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu ambao subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate stories na habari nyingi kemkem kutoka hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Leo pia kuna michezo kadhaa ambayo itaendelea katika ligi kule nchini South Africa ambapo timu ya Moroka Swallows itakutana na timu ya Stellenbosch, moja kati ya mchezo mkubwa ambao majira ya saa 10 mchezo huu utakuwa wenye kuanza. Mimi nakukumbusha tu kama wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanafuatilia vizuri sana mchezo wa mpira wa miguu, basi na leo kuna mchezo huu mkubwa unahitajika wewe kusubscribe, like na kucomment ili mradi kuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kwenda kufuatilia huu mchezo na kupata kufahamu ni kipi na ni vipi ambalo litakuwa linaendelea haswa juu ya game hii ngumu, game ambayo ina mashabiki wengi ambao wanatazama kupitia kwenye simu janja zao au kwenye kompyuta zao mpakato au majumbani kutokana tu na janga la corona. Na kukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, embo usiache sio nyuma, subscribe, like na kucomment ili mradi uweze kutazama kwa mchezo kuanzia tu pale unapokuwa unaanza kati ya timu ya Moroka Swallows dhidi ya Stellenbosch, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kupitia kule katika nchi ya South Africa. Na kukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kutazama hiyo mchezo. Ciao.